Hawa, umewahi kuona mapacha wa ng'ombe? Hawa hapa wawili wamezaliwa, na unavyowaona hapa ni majike wazuri na wana sifa moja ya pekee. Ni wa kisasa, ni mapacha, lakini wanachungwa katika mapori. Wana immunity, wana kinga ya asili kutokana na madume tunaowatumia. Madume wetu ni mchanganyiko, na tunajaribu kufanya hivyo kwa sababu tumepitia katika changamoto nyingi sana za wale pure breed. Wanaathirika sana na magonjwa ya mbungo na kupe. Lakini hawa wa kienyeji ukichanganya na wa kisasa unapata improved, unapata improvement nzuri sana, ambapo unapata madume ng'ombe wazuri. Kwa hiyo hapa tumebahatika kupata mapacha wawili wazuri majike, na sasa hivi wana zaidi ya miezi saba. Wanaelekea miezi saba, na unaona wanavyokuwa vizuri. Karibu kwa ajili ya kujifunza na pia kununua ng'ombe kwa bei nzuri.